Na Biblia tayari imeshatuambia sisi ni nuru ya ulimwengu. Tunapokuwa nuru ya ulimwengu, maana yake ni kwamba tuna mamlaka, tuna nguvu za kushinda giza. Yesu mwenyewe ndio nuru ya ulimwengu, na sisi tunapata nguvu kutoka kwa Kristo. Na tunapopata nguvu hiyo, ni kama ile tochi inahitaji uweke betri au uchaji. Bwana Yesu asifiwe. Tunachaji betri zetu kwa kutumia umeme au unanunua betri unaweka. Unawakumbuka wale wanawali wengine walikuwa na taa zao wamejaza mafuta na wengine ya ziada, wengine hawana. Na moja kati ya njia ya kuongeza mafuta yetu, ndugu zangu, ni kupitia maombi na kujenga mahusiano yetu na Kristo. Katika ufalme huu wa giza, sisi tunaingia kwa nguvu. Kwani katika ulimwengu wa roho, kama umeambiwa unang'aa katika giza, kwani huku gizani ni wapi? Unajua tunakaa kwa nguvu kwa sababu tuna mamlaka. Sasa usitegemee kwamba maisha yako yawe ya kila siku wewe ni tambarare. Moja kati ya namna ya kuliangalia swala hili kwamba ninapita katika giza ni kwa kuangalia kwamba ni mateso gani au shida gani ambazo unapitia. Watu wengine wanapitia shida mbalimbali ambazo zinatokana na giza lililopo katika maisha yao. Sasa swali la kujiuliza, unajua na kutambua changamoto unazozipitia? Unajua giza ambalo unalipitia? Kuna lile giza linaitwa totoro. Kuna watu wako katika giza totoro, lakini akiwa ndani ya giza totoro anakali kakibatari. Ni kweli katakusaidia, lakini hakatoshi. Kuna wale wadudu ambao ukiwasha taa tu wanakimbilia kwenye hiyo taa. Si mnawajua ndugu zangu? Hata kama ni kataa kadogo na mrefu wanakuja. Ndiyo kazi ambayo sisi tunatakiwa tufanye, watumishi wa Mungu, kwamba watu watatukimbilia kwa sababu sisi ni nuru. Unajua jirani yako akiwasha taa zake za nje na wewe unaenjoy kama huna taa. Sasa kule mtaani